So, this is the place. Yeah, welcome. Thanks. Yes. Now, while we sit here, what there? I think we sit here. Here? Yeah. Hey, kish. Thank you. Yeah. Yeah? Ah, wait over, waitress, whatever it is. Eh? Sugar pie. Yes? What's with the... A design. 2025. In Pia, yeah? Eh, twina you can't kuna kuna like just before we can drink just you know. Something soft. Soft. Something soft. What are you? To me it's soft. Yeah, hmm. I'll have do two shots of tequila. Hey, you're so soft. Goodbye, so, my brother is coming. I wanted him to meet you. I can't concentrate. Choose a side. Either shot. Oh, hey, Mumu, action. Hey. Okay. Can let me risk this one. Yeah. My brother is coming. Mm. Yeah? Na ye. Again, Akura, she want to tell him about our introduction and preparations, okay. So he has to know you. But you know, to call him function, hey, that's the one going to have a read, you know? Oh. Yeah, you know those things. Yeah? It's all right. Hey. It's no problem at all. Yes, because it's long overdue. So, but what is it with Africans and taking very long to come? Hey, he's on his way. Bro, yo. What's up? Good. So. Hello. Hey, Chantal. So this is your brother? Yes. Yes, Chantal. Hi. Chantal. How are you? I'm all right. How are you? Yeah. I'm all right. Okay. Yeah. Hey, big bro. Yeah? How are you? Yeah, good. Nika nakafoma kachuse chifo nawe. Uwe nungama naka zemba sivitegira. No, just kapandike kachuka. Kapandike kachuka. I know this place. Hey, how is Uganda? Ah, Uganda, you fine. Yes, how are you? So, what's that? All you want. Do you have some salt? Oh. Papa, so could you? Why? Everything is possible. Speed the cigarette time, Buddha. Songs they said, we have to respect the dead. So get a cook. Ah, never angry. Tajako name, sir. Gumugando, whatever you are. No, attends by Jedi, another Kurum, but attends the Nan Quataco. It was just a reminder. Nengat is okay, she's beautiful. Chechoka. Okozocha. Tobere, Okanjuki, Tobere, Okola. I don't got me by Navana Numba going on. Zigatina Fuka Mugin. Kadwagamuana Zinadio.
Nse nondi mugenyi nzija bwe ngendo chimanyi. Biri kunyola ze siri. Nchitadde. Anenda tochitera wano nga araba ajja kuloza nze kutadde munaka. Mufune ngeri jo no chigikwata kwata muko. Kamaliga mugama mbu. You said soft but you're going hard. Baby, take it slow, eh? Yes. Let me just go to the washrooms and it's all right. Think whatever I have to think about. It's all right. Can you eat today, eh? Enjoy your day. Hello. Hello. How are you? So you are from, is it Mbarara, Bushen, Nwachitula, Kazo, where? Ah. Well, I'm not from that side. Hey. Why? Auntie, I thought that you look like a... Pana, Mr. Tokyuko. Hey. Wewe ni mtu wa? Ah mimi natoka unatoka Zanzibar. Wewe ni Mtanzania? Ila nilikulia Mombasa. Mimi ndio maana unaniona hapa na kunyama hard drink. Sema kweli. Si yako iko kama na nini? Kwangu nilikuwa nafikiri eti uko Mnyarwanda, Mnyakole ama na. Ah ulikuwa nadhani mimi ni Mnyaru. Ama mimi ni Mnyakole. Yeah. Hata na mimi siwezi yani nao. Hey, ujambo. Si jambo jamani. Ni kwa mkiaje? Asalamu. Asalamu, salamu. Mambo. Shikamu. Marhaba. Ujambo. Njoo karibu, njoo karibu, njoo karibu. Wewe. Mwana, uko softi. Uko kama octopus. Miaje. Salama jamani, mambo. Safi, sawa sawa. Siku nyingi sijio, unajua kunikija Uganda sionagi watu kutoka huku wanaongea Kiswahili kama wewe. Hey, kama mimi. Yeah. Na mimi nafanyaga nini Tanzania? Nafanya na DStv Go TV. Lakini kule Zanzibar. Okay. Wewe ni ma eh? Wewe damu ya Zanzibar. Jamani. Jamani wewe kuja wewe. Wewe. Mtoto ya Zanzibar. Ndio. Sasa, huyo manaramu nikutana na mnagani? Yani mimi nilikuwa natembea vyangu, siku moja akaniambia hebu tunjoo hapa tubambike pamoja, nikaja tukaanza kubambika naye. Huyo naye sijua ni mfalafala. Huyo ni ndugu wangu lakini ni mshamba. Huyo ni mshamba, unajua mtu anatoka shambani. Hajui kitu kikote, haelewi Kiswahili, haelewi kila kitu. Namuona guys, ni mjanja yuko kama sungura huyu. Ananiudhi. Yeah. Eti unataka kuoana? Eti anataka kunioa. Kuoana na huyu? Mimi anaanza kunioa huyo. Mwanaharamu. Ram kabisa. Yeah, kabisa. Sasa, wakupe kinywaji. Asante. Sasa. Waiter. Sasa kutoka hapa twende Nairobi. Unaenda Nairobi? Eh, niko karibu na kwenda Nairobi. Ah, hamna tatizo twende Nairobi tu. Twende Nairobi. Hey. Bro. Bro. Hey, wewe. Bado tukomeze kidogo. Ah, mwache huyo. Sasa na mwana hapa kama fisi sasa hivi. Tulikushi? Si nilikwambia. Aelewi Kiswahili, aelewi nena. Onya okuwa na ndugu kama huyu. Afadhali unakuwa na maiti. Huyo ni maiti yenyewe. Bro, tulikushao. Subiri. Aya, ngoja kidogo. Nikunywe. Nikuwe wakupatie kiki. Asante. Tunakwenda Mombasa wewe na mtoto Mzanzibar. Yes. Tulikushi? Kutaka ni Uganda. No, ngamba wano binuri muriko. Nuyu. Nakavawu wano. Oreze. Ateka tiwadi wabuzibu. Chumeka tifengeri jetu vera vera mbebi. Tebi meke nga miningi. Ene yuwa kubanti. Gochifunye mabuzibu. Hey. Uotia. Aha, kati aha. Gwoni muganda wangu, you're my brother. Yeah, and so? Hey. Kati inga ichichao, ichichuse. Andi kakati ichichuse mtu wabade cha amani. Hey. Kati vajeje babade banumbi uta, badu wadewa. Vajeje vangu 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 machumani, yogela kono mtuwe. Jaja. Hey. Na agama mbo. Ya, muzimu kubade guntembie muwano. Hey. Negu ngamba mwere mu jasiguru wa muganda wo, checho kati wabade cha amani. Tamukuwade, takuzeti agami mbuchi. Kakati ngambi, kakati agambi ujua kufa.
kubagu wa sikira jajarulenti. Kati agambi kubini kubiku sana. Na agamba kati nze nchi ingiremu. Mwachitakede? Hei. Kati uja kufunu mula tofayo. Nze nchikozi bajaja, nchikozi raba jaja. Neli indako. Mbade murimuru swahili. Sicho? Na gamba igoru swahili, ige nimi, ogena kufa. Gamba nisi njo kuchuka wa nunga toina uraga. Otege ila. Chanta. Mwana izaita amekasirika. Anakasirika nini? Sijui. Hebu sikiliza. Anasemaje? Sijui, sikiliza. Ulikuwa unasema? You're not a Bunyankole. What do I want with Bunyankole? You are from where? Sima natoka Zanzibar. Wewe bidii baada ya kabla ya gudonu mu Tanzania we Zanzibar. Yaani imbada. Kama Bunyankole. Yagamba ni Bunyankole. Yagamba yachogera acha. You're from where? Zanzibar. Ah, you got Swahili. You got Swahili. Ah. See you at the National Theatre every Thursday night. Fun Factory, in love with you.